Shalom, hapa mchungaji Njao tena, amerudi tena. Mchungaji James. Nashukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, amenipea nafasi tena mara nyingine. Nilisema ya kwamba wakati huu tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kutoa wa kuweza kunena neno la Mungu. Na ili tuweze mimi nimesema kwamba nitakuja na hii content ya kwamba yani ni kujulisha Mungu yule ambaye unamwamini ni Mungu wa ukweli. Ninataka usibadilishwe na mtu yoyote. Ni sababu hizi ni nyakati za mwisho zimefika. Sasa watu wameanza kubadilishwa mambo. Yani Mungu alisema kwamba nyakati za mwisho kutakuja watu wengi ambao watakuja wanasema Yesu ndio huyu, Mungu ako hapa, Mungu anafanya ako pande. Sasa watu hapo katikati watachanganyikiwa. Nimekuja kukutoa katika kuchanganyikiwa. Nimekuja kukutoa katika hali ya kuelimishwa elimu nyingine ambayo wewe huielewi. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba wewe uko katika Yesu, na hata nani akikuja asikutoe. Simama na Yesu. You on the right track. Uko katika njia ya ukweli. He is a King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Tukasoma neno la Mungu katika Numbers, kitabu cha Nambali. Hiyo ni namba 23 mstari wa 19. Biblia ikatuambia ya kwamba Mungu sio kama binadamu ya kwamba yeye atadanganya. Kitu ya kwanza alisema yeye sio binadamu ya kwamba atadanganya. Jambo la pili akasema ya kwamba mimi sio kama binadamu ya kwamba nitabadilisha nia yangu ama mindset zangu au fikira zangu. Siwezi badilisha. Akisema amesema. Na hayo mambo yote amesema yako katika Biblia. Haiko mahali ingine, iko katika Biblia. Na hiyo maneno ndio tunatakikana kuyakamata, kuyaelewa, kutembea nayo, kuyaongea na kukaa kama hiyo maneno. Tukikaa hivyo, hakuna mtu atakuja kututoa katika imani yetu. Hizi nyakati za mwisho ambapo kutakuja manabii wengi ambao watapotosha wengi katika njia. Mimi nimekuja kuambia ya kwamba kuwatia moyo nyinyi ambayo mko katika Yesu. Nimweleze ya kwamba mko ndani ya Yesu, mko katika merikebu ambayo inaelekea mbinguni, inaelekea kwa katika ufalme wa Mungu. Mko katika njia inayofaa. Mfalme wenu hajakufa. Yesu yu hai. He is a commander. He is a King of Kings. Oh my God. I love that. Na kwamba utakapotoka ukafika mbinguni katika ufalme wa Mungu, utamkuta Yesu ndiye atakuwa King. Our King. Mtakuwa naye pale. Ukitoboa safari hii, ukikosa kupotoshwa na watu utolewe katika imani. That's why I'm here to emphasize and even to build faith in you. Kujenga imani yako ya kwamba hujapotea dada yangu, hujapotea ndugu yangu, hujapotea baba yangu. Hata kama unasongwa na mashida za kila aina, tutakapokuwa tukiendelea kumjua Mungu wetu zaidi, utasikia mambo mengi sana. Ndio umpende zaidi Mungu na uamini huyu Mungu ni wa ukweli. Hallelujah. Hata kama mambo inakusonga aje, akasema katika kitabu ya Waibrania 13 akasema nini? Hata kama mtasongwa namna gani, God will never leave. Hata kuacha kamwe. God will never leave you. Huyo Mungu ndiye alisema yeye sio kama binadamu. Ndio ujue ukweli ya kwamba yeye sio kama binadamu. Yeye hata kuacha. Kwa hivyo hapana kuwa na shida kidogo tu unaona kama Mungu amekuacha. Unaanza kucomplain, unaanza kutoka, unaanza kutoroka, unaanza kushinda. No, kaa pale. Kaa hapo na imani. Hata kama shida inawaka kama moto, unasema haleluya. Yesu ni Bwana, hakuna mwingine kama Yesu. Nitaendelea kukuabudu Bwana, ni sababu wewe ni Mungu aliye hai, Mungu aliye na nguvu, Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye na rabashaka ya baganda. Yaani unamuinua hata wakati uko na shida. Anasema katika kitabu, anasema kwamba na tumshukuru Mungu katika kila hali. Those are the words of God. Yeye ndiye anasema namna hiyo, sababu yeye ni Mungu, na tujue ya kwamba yeye ni Mungu sio binadamu. Ndiye anasema tumwabudu kila wakati, kila dakika, kila saa. Tuendelee kumshukuru Mungu hata wakati shida, hapa shida imekukaba.
unafuatwa na mashida namna hii, lakini wakati huo ndio uko na nguvu zaidi ya kumuinua, ukikumbuka ya kwamba sio kama binadamu. Oh, haleluya! Shida zote zinaishi ukikumbuka ya kwamba ni mkubwa kuliko ile shida unapitia. Unaspona roho yako na unasonga na safari, sababu alisema ya kwamba yale mambo, challenges zingine unapitia, hutapitia. Mungu hatakubali upitie kama anajua kwamba wewe hautayaweza ama hutashinda hiyo majaribu. Hawezi kubali upitie. Kwa hivyo wakati tu umeona unapitia, na ujue tu katika akili zako, uangalie useme, hii ni majaribu ninapitia, hii ni shida ninapitia. Jua tu wakati ulitamka namna hiyo, ama wakati ulifikiria tu katika roho, katika fikira zako, na ukaamini ya kwamba hii ni kitu ni shida ambayo iko hapo, kwisha. Jua ya kwamba ni mshindi. Jipe nguvu, songa mbele, press on. Utatoboa, utamaliza, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapo nimekuja kuleta katika kitendo, katika hilo neno 23 mstari wa 19 ya kwamba yeye ni Mungu, hata danganya. Katika section nyingine tutakuja tuingie katika mstari wa pili, line ya pili, ambayo inasema nini? Ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hatabadilisha nia yake, hatabadilisha. Kwa hivyo akisema kitu amesema, akisema ni lazima. Wote ambao watakaopatikana katika kitabu cha uzima wameandikwa pale, ndio wataingia mbinguni. Jua hivyo ni ukweli, ni Mungu amenena, sio binadamu. Kwa hivyo fuata neno, kaa kama vile neno. Hakikisha neno lako, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, kila siku, kila wakati, kila dakika. Bwana wa amani awabariki, Bwana wa amani awainue, Bwana wa amani awaonekanie. Na kama uko pale ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, unataka kukaa ndani ya Yesu, hata utembee katika safari hii, tukisikiza neno la Mungu, nataka useme nyuma yangu kwa dakika moja. Sema, Baba, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ni asante Yesu kwa kuniokoa. Ihifadhi, nibariki. Nitakupenda na nitakuabudu. Nisaidie Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Wewe tayari umeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, umeokoka. Anza safari sasa, tusonge. Usikubali kubadilishwa na mtu yoyote. Don't change your mind. Don't be diverted by anybody. Hata kama atakuja na nini, akikuja na kuambia kwamba hapa Yesu ndio ako pande hii, mwambie yule Yesu mnamjua, katika Biblia ni Mungu aliye hai na amenizungumzia mahali hapa. Ameniambia kwamba yeye sio kama binadamu, hata badilisha nia. Kwa hivyo siwezi badilika kumpenda Yesu. Nitaendelea kumuinua Yesu na kumpenda Yesu, na nitafanya vile Yesu anataka nifanye. Sitafanya vile unataka. Wewe ni binadamu na mimi niko na Mungu ambaye sio binadamu kama wewe. Huyo ndio mimi namwamini na huyo ndio nafuata. Sababu nyakati za mwisho zimefika, Yesu anarudi. Tuliambiwa kwamba tutatupiwa, wengi watakuja. Wengi na wamejaa, saizi wako hivi. Wametembea kila mahali, wengine wamekuja na mapesa, wengine wamekuja na manabii, wengine wamekuja na manini, yani kila mahali. Sasa hata watu wengi wamepelekwa hivi, wanatawanyishwa. Yani akili zimepotea, hawaelewi wako wapi. Yesu atakuja wakute wakichanganyikiwa, wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi, hawajui watoke wapi. Nimekuja kumulete pamoja, nimueleze ya kwamba tumfuate Yesu na tusitoke hapo. Let us follow Jesus na tumpende. Shalom. God bless you.